lap ya kwanza kwa sababu utajua vizuri. Una right? Hiyo mafuta unakanyaga kenda sifu na chini. Sitamao unakanyaga. By the way, Bob uko smart sana. How was your day? Rabbi. Oh, I already said mimi maoni yangu. Ni sina maoni. Van Gogh. Yeah. You know Van Gogh? That's just show me your t-shirt. Van Gogh. Van Going, Van Gone. Founder. He's the founder. No. Van Gogh is a Dutch artist. Hey! Woo! So if open. Usha guza. Ni wewe na ti and then the winner atacheza bob. Atacheza na mimi. Huyu ni grandmaster huyu.